Wapendwa wasikilizaji na watazamaji, Bwana ni mwema kwa namna pekee. Ametupatia siku nyingine tena ya kuja kwa ajili ya kipindi chetu cha Timazi ya Amana. Nikualike ndugu msikilizaji na mtazamaji pale ulipo, kaa mkawa kubarikiwa na neno la Bwana ambalo natujia katika siku ya leo. Natuombe. Baba mwema na Mungu wetu, tunakushukuru kwa namna pekee kutujalia nafasi nyingine tena. Tunapokuja mbele zako Bwana, ukatupatie kile unachohitaji kiweze kusikika kwa watoto wako. Kambariki yule msikilizaji na mtazamaji anayefuatilia aweze kubarikiwa na jumbe za leo katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, tunaomba amen. Wapendwa wasikilizaji na watazamaji, tunashukuru sana kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo Bwana ametupatia kuweza kuitumia. Leo tuna ujumbe wa pekee. Timazi ya Amana inatuangazia katika kanuni kumi za mtu bora wa hali ya juu katika matoleo. Kanuni kumi za mtu bora katika hali ya juu kwenye matoleo. Hizi kanuni kumi tutaendelea nazo kwa vipindi vya kutosha kabisa, kwa sababu tumezizungumzia kwa undani kidogo. Hizi kanuni kumi za mtu bora wa hali ya juu katika matoleo ya zaka na sadaka. Jambo namba moja au kanuni namba moja ya mtu aliye bora wa hali ya juu katika matoleo. Usikubali kuwa mtu wa kiwango kisicho kamili katika urudishaji wa zaka na sadaka. Hiyo ni kanuni namba moja. Kama Mkristo, kama mshiriki na muumini, popote pale unapomwabudu Mwenyezi Mungu wako, usikubali kuwa mtu wa kiwango kisicho kamili katika urudishaji wa zaka na sadaka. Hiyo ni kanuni namba moja. Katika Biblia tunasoma habari ya mtu mmoja ambaye anawakilisha usafi wa ubora wa maisha yake wa matoleo aliyoyaleta kwa Bwana. Matoleo yaliyokuwa ya kimaadili kwa ubora wake. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 4 mstari ule wa 4, tunasoma habari za mtumishi wa Mungu anaitwa Habili. Habili matoleo yake yalikuwa katika kiwango kilicho bora cha utumishi. Na hata Bwana akatakabari sadaka zake, sababu zilikuwa ni za kimaadili, sababu zilikuwa za ukamilifu, sababu zilikuwa za kiwango kilicho bora. Kwa hiyo ni mfano wa kuigwa huyu Habili kwa kutekeleza kanuni namba moja ya mtu aliye bora katika kiwango cha juu cha matoleo. Na huyu Habili hakukubali katika maisha yake kuwa mtu wa kiwango kisicho kamili. Alikubali ya kwamba maisha yake yawe maisha ya kiwango kamili, yawe maisha ya kiwango bora, yawe maisha ya kiwango cha juu, yawe maisha ya kumtukuza Mungu kwa ukamilifu katika urudishaji wa zaka na sadaka. Kwa maana hiyo ndio maana nakwambia ya kwamba hata na wewe katika urudishaji zaka na sadaka, usikubali kwa gharama yoyote kuwa mtu wa kiwango kisicho kamili katika urudishaji. Timazi ya Amana inatupa kanuni namba moja. Tusikubali kuwa watu wa viwango visivyo kamili katika matoleo. Unapojifanyia tathmini utagundua ya kwamba wewe kama sio wa kiwango kamili, unapaswa kuwa mtu ambaye wa kiwango kamili, kiwango cha ubora, kiwango cha hali ya juu katika utumishi wa kazi ya Bwana. Kwa hiyo Habili yeye alitenda kwa ukamilifu, alitenda kwa ubora. Habili naye alipoleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona. Neno sehemu zilizonona maana yake sehemu ambazo zilikuwa bora, urudishaji wa ubora aliyouonyesha kwa Mungu wake. Sehemu zilizonona, zilizo bora za wanyama, Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake aliyoileta. Kiwango kisicho na ukamilifu katika matoleo ya zaka na sadaka ni sehemu ambayo mtu wa kiwango cha juu cha ubora matoleo
alishapita na kuzikwa na kuzika dhambi ya unyang'anyi katika matoleo. Kama unatamani kuwa mrudisha zaka na sadaka asiye katika viwango vya ubora, kamwe utakuwa mrudishaji wa sadaka na sadaka katika ubora wa hali ya juu kwa matoleo yako. Kama umeridhika na urudishaji wa zaka na sadaka katika kiwango kisicho kama ume kisicho bora, kamwe utaendelea mbele katika urudishaji wa zaka na sadaka kwa ubora wa hali ya juu, sababu umeridhika na hali ulionayo, umeridhika na viwango ulivyonavyo, umeridhika na vitu visivyo kamili. Kwa hiyo hautaweza kuendelea. Ukitaka kufanikiwa katika maisha yako, dumisha kanuni namba moja ya kwamba sitakubali katika maisha yangu kuwa mtu asiye kuwa na mambo ya ukamilifu katika urudishaji wa zaka na sadaka katika ubora wake. Uwe kama Abeli alivyofanya. Kamwe hatukuzaliwa tuwe watumishi wa kawaida. Bwana alikusudia tuwe watumishi wa viwango vilivyo bora vya utumishi. Viwango vilivyo bora katika matoleo. Viwango vilivyo bora urudishaji wa zaka na sadaka kwa mpango na ukamilifu wake. Mungu hilo ndio kusudi lake. Tumeitwa kuwa vichwa wala sio mkia. Kwa mujibu wa Kumbukumbu ile 28:13. Kuwa vichwa, hii ni ahadi kutoka kwa Bwana kwa sababu ya kutekeleza ubora na ukamilifu wake. Lakini swala la kuwa mikia tumelitaka wenyewe, na shetani anapambana sana na watoto wa Mungu ili wafanye katika viwango vya chini, ili watu watekeleze utume wa kutekeleza kuimarisha boma la ibilisi, kumsaidia ibilisi kumalisha utume zake badala ya kusapoti kazi ya Bwana. Unaporudisha zaka na sadaka katika viwango vilivyo bora, katika viwango vya ukamilifu, wewe unaimarisha ufalme wa Bwana, unaimarisha imaya ya Bwana, unategemeza utume wa Bwana kwa namna pekee, ili utume wa kazi ya Bwana usonge mbele. Na ibilisi hapa ndipo anapokanyaga, ataki utume usonge mbele. Anafanya watu wawe na mioyo migumu kutorudisha zaka na sadaka, mioyo migumu kutotekeleza wajibu wao katika ubora wake. Changamoto hii ni nzito kuliko kawaida. Je, changamoto hii unaikabilije? Ya kutofanya kwa ukamilifu katika ubora wake. Je, changamoto hii umeishinda au changamoto hii imekushinda? Kwa nini ushindwe ikiwa Bwana yuko pamoja nawe? Kwa nini ushindwe ikiwa uko ndani ya Bwana na Bwana yuko ndani yako? Lazima tumuombe Bwana tuishinde. Na habari njema ni kwamba Bwana hawezi kushindwa na jambo lolote, na atashindwa na jambo lolote. Kama sisi tunashindwa, tutashindwa kwa kupenda kwetu. Lakini unaofanya kwa ubora wa hali ya juu katika matoleo, ubora wa hali ya juu kwa ukamilifu wake, hawa watatenda makubwa kuliko kawaida katika utumishi ambao Bwana ametupatia. Kwa hiyo lazima uangalie kwa umakini timazi ya amana inapopima matoleo tuliyonayo, inapima matoleo katika ubora na ukamilifu. Lazima uangalie kipato chako unachokipata, ni wapi ambapo pamepunguka katika ubora, katika ukamilifu wake. Hebu tujifunze kwa huyu Abeli alivyofanya. Abeli akawa kichwa. Alipokuwa kichwa akainuliwa juu, hata ubora wa sadaka yake, ukamilifu wa sadaka yake ukakubarika madhabahuni pa Bwana. Neno linasema adui yetu mkubwa ibilisi apendezwi na watu wa Mungu wanaorudisha zaka na sadaka katika ubora wa hali ya juu. Hapendezwi kabisa, kwani anatambua wanaorudisha zaka na sadaka kwa ubora wa hali ya juu hutegemeza kazi ya Bwana. Na anapotegemeza kazi ya Bwana na kujenga ufalme wa Mungu kwa kuokoa watu wengi walioko dhambini,
Na ndio maana Bwana anahitaji watu wakaliobariki waweze kufanya kwa ubora na ukamilifu ili kuokoa watu wengi wanaofia dhambini. Hiyo ni kanuni namba moja ambayo tumeiona. Kanuni namba moja inayotutaka usikubali kuwa mtu wa kiwango kisicho kisicho kamili katika urudishaji wa zaka na sadaka. Kanuni namba mbili ya kuwa mtu wa viwango vya ubora wa hali ya juu katika matoleo. Dhamiria kuwa kumrudishia Bwana zaka na sadaka katika ubora wa hali ya juu. Dhamiria, neno dhamiria, kuwa mrudisha zaka na sadaka katika ubora wa hali ya juu. Kumbe urudishaji wa zaka na sadaka katika ubora wa hali ya juu ni dhamira, ni kudhamiria. Kile unachodhamiria inakuwa, kile kilichomo moyoni mwako inakuwa. Kwa hiyo kanuni ya pekee namba mbili inatutaka kudhamiria. Swali ni hili, dhamira yako wewe ni nini katika matoleo? Dhamira yako wewe ni nini katika urudishaji wa zaka na sadaka? Lazima uelewe dhamira yako. Kwa hiyo dhamiria, unapodhamiria kumrudishia Bwana kwa ukamilifu katika viwango vya hali ya juu, inawezekana. Katika kitabu cha Matendo sura ile ya 10 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 5 tunaona habari ya mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Cornelio. Cornelio alidhamiria katika maisha yake kuwa na desturi, kuwa na mazoea, kuwa na tabia, kuwa na kawaida ya kutoa sadaka, tena nyingi. Alitoa nyingi na kumwomba Mungu daima katika maisha yake. Kama Cornelio asingelidhamiria, asingeweza kuwa mtu wa maombi na sala, asingeweza kuwa mtu wa kutoa sadaka nyingi. Ni kwa sababu alidhamiria. Kumbe unapodhamiria katika maisha yako kuwa mrudishaji wa zaka na sadaka aliye bora wa viwango vya juu, inawezekana. Palipo na nia pana njia, palipo na dhamiri inawezekana. Ukidhamiria utafanya, ukidhamiria utatenda. Kumbe ni kudhamiria. Hata wewe unaweza kujiuliza katika maisha yako, kuna mambo mengi umefanikiwa kimaisha ni kwa sababu ya kudhamiria. Ukidhamiria inawezekana. Palipo na dhamiri hakuna kinachoshindikana. Palipo na nia hakuna kinachoshindikana. Nahitaji nikwambie ya kwamba hata wewe katika kanisa lako, katika familia yako, ukidhamiria ya kwamba familia yako itembee katika mapito ya kudhamiria kurudisha zaka na sadaka kwa viwango vya hali ya juu vilivyo bora, inawezekana. Wewe kiongozi unanisikia, wewe mchungaji unanisikia, katika kanisa lako ukidhamiria ya kwamba kanisa lako ulifundishe, kanisa lako ulihubiri, wapate miongozo inahusiana na matoleo, inahusiana na zaka na sadaka, ukidhamiria mambo makubwa yatatendeka. Utashangaa dhamira iliyo ndani yako uliodhamiria, kanisa lako litakuwa juu katika matoleo, litakuwa juu katika zaka, litakuwa juu katika sadaka, sababu umedhamiria. Familia nyingi hazifanyi vizuri katika urudishaji wa zaka na sadaka kwa sababu baba hajadhamiria, mama hajadhamiria, watoto hawajadhamiria, wanafamilia hawajadhamiria. Ndani ya kanisa alifanyi vizuri katika matoleo sababu wachungaji hawajadhamiria, viongozi hawajadhamiria, wazee wa kanisa hawajadhamiria, wanakwaya hawajadhamiria, wakuu wa idara hawajadhamiria, washiriki hawajadhamiria, waumini hawajadhamiria. Ukidhamiria ya kwamba nimeamua kuwa mtoaji wa matoleo ya viwango vya hali ya juu ya ubora, ukidhamiria inawezekana. Nakwambia ya kwamba hata leo ukidhamiria utaona mabadiliko ndani ya mwezi mmoja kwenye familia yako, kwenye kanisa lako. Utaona mafanikio na mabadiliko kwenye mtaa wako. Wewe dhamiria ya kwamba
piga uwa garagaza. Nimekusudia ya kwamba mtaa wangu, makanisa yangu, familia yangu iweze kufanya kwa ubora wa hali ya juu katika matoleo. Utaona matokeo makubwa kuliko kawaida. Kumbe ni kudhamiria. Hii ni jambo ambalo la maana sana. Cornelio alidhamiria. Na ndio maana mambo yakatokea. Sadaka nyingi zikaonekana. Mibaraka mingi ikaonekana. Kudhamiria. Haiwezekani katika familia yako. Eti familia inapeleka zaka na sadaka vishilingi vishilingi, vichele vichele, ni kumtukana Mungu. Yaani vichele vichele tunapopeleka dukani kwenye maandazi, kwenye chapati, kwenye vitumbua, hivyo ndio Mungu kweli anapelekewa. Kwa nini Mungu asipelekewe noti noti alizokubaliki? Peleka za kutosha. Dhamilia. Ukidhamilia utaona mambo makubwa yakitendeka. Cornelio alipodhamilia, mambo yakawezekana. Kamwe hauwezi kuwa mrudisha wa zaka na sadaka katika ubora wa hali ya juu hadi utakapoamua. Hadi utakapoamua. Oh, kumbe lazima uamue. Maamuzi lazima yafanyike. Unapofanya maamuzi ya kweli, utaona mambo makubwa yakitendeka katika maisha yako. Fanya maamuzi, amua kufanya kwa ubora katika matoleo. Mambo ya kuamua ni tabia, mambo ya kuamua ni desturi, mambo ya kuamua ni mazoea, mambo ya kuamua hii ni kawaida ya mtu anayemjua Mungu katika maisha yake ya kila siku katika yote. Mwambie Bwana akuwezeshe kuwa mrudisha zaka na sadaka katika ubora wa hali ya juu katika mambo yako yote. Mrudishaji wa zaka na sadaka katika ubora wa hali ya juu anafanya kazi kwa kutekeleza wajibu na majukumu Mungu aliyomkabidhi, kutekeleza zaka na sadaka kamili gharani mwa Bwana bila kujali watu wanamuonaje au vipi. Cornelio alipodhamilia hakujali ya kwamba watu wanamsemaje, watu wanamuonaje. Yeye aliona ya kwamba atende kwa kadri Bwana anavyomwezesha, kwa kadri Bwana alivyombariki. Na ndivyo alivyofanya mtumishi wa Mungu huyu. Akafanya mibaraka mikubwa ikazidi kuonekana. Mrudishaji wa zaka na sadaka katika ubora wa hali ya juu anaamini kuwa aliyetoa amri ya kurudisha zaka na sadaka kamili ni Mungu wala si mwanadamu. Hivyo atajitahidi kutekeleza ubora wa urudishaji kama ulivyoamriwa na Bwana. Ili utume wa Bwana uwe kwa kiwango cha juu, kwa viwango vyake vya ubora. Kwa lazima tuonekane ya kwamba tumekubali vile viwango vya Bwana viko ndani yetu, viko kwenye mioyo ya maisha yetu, tunatembea navyo, tunarudisha kwa ubora, tunarudisha kama atakavyo, kwa viwango vya hali ya juu. Kwa hiyo huu ubora unaozungumzwa hapa, Bwana mwenyewe ameamuru, wala sio mwanadamu, wala sio mchungaji, wala sio kiongozi yoyote. Ni Bwana ameamuru ya kwamba aletewe garani mwake kamili katika ile Malaki 3:7. Kamili katika ule ubora. Kwa hiyo lazima saa ifike, ndugu zangu, tudhamirie. Tuache mzaa na habari ya zaka, tuache mzaa na habari ya sadaka. Kudhamiria makanisa yaliyodhamiria, utaona matoleo yako juu. Familia zilizodhamilia katika zaka na sadaka, utaona matoleo yako juu. Mitaa iliyodhamilia kutomwibia Bwana, utaona kabisa matoleo yao yako juu. Na hata ile mitaa na makanisa na familia ambazo hazijadhamilia kutenda sawa sawa na Bwana atakavyo, unaona kabisa matoleo yao yako katika viwango vya chini. Pendwa msikilizaji na mtazamaji, tangu umekuwa Mkristo, tangu umebatizwa, hebu pima matoleo yako yalivyo. Hivi kweli hayo matoleo yanaonyesha umedhamilia? Hawa hujadhamilia. Hivi kweli hayo matoleo yanaonyesha ya kwamba hakika kweli unachokitenda ni sahihi machoni pa Bwana? Hao unafanya tofauti. Lazima tudhamilie penye dhamira. Bwana uonekana, Bwana utenda, Bwana ufanya, Bwana uinua, Bwana ufanya kwa ukamilifu kwa watoto wake.
Bwana nakutia shime. Hata sasa bado inawezekana. Ukidhamiria inawezekana. Kazi ya Mungu haiwezi kuumia kwa ajili ya mtu fulani ambaye hajadhamiria. Kazi ya Mungu haiwezi kuumia kwa sababu ya kiongozi ambaye hajadhamiria. Kazi ya Mungu haiwezi kuumia kwa sababu ya mchungaji ambaye hajadhamiria. Na matoleo yako tele, lakini hayana ukamilifu, hayana ubora. Na Bwana anabariki watu wake katika biashara, na anabariki watu wake katika mifugo, na anabariki watu wake katika kazi, na anabariki watu wake kwenye mashamba, na anabariki watu wake kwenye shughuli za mikono yao. Lakini kuna uzembe wa kutodhamilia, kuna uzembe wa kutojali, kuna uzembe wa ukaidi unaotendwa na wale waliopewa dhamana. Sisi kama watumishi, sisi kama viongozi, tumeacha hili jambo bila kulisema na bila kuwaonya watu ya kwamba wasipodhamilia kufanya kwa ubora wa hali ya juu katika matoleo, siku moja wataulizwa, siku moja wataambiwa ya kwamba nilikuweka kuwa mchungaji, kuwa mzee wa kanisa, lakini ulipuuzia kusimama kwa wakati wako, ulipuuzia kutosema ukweli, na kanisa liliumizwa na kazi ambazo zingefanywa bila kuumizwa, lakini kanisa liliumizwa kwa dhambi za unyang'anyi wa watu wa Mungu waliotenda kipindi wakiwa hai. Kwa nini uje kuhukumiwa ya kwamba mbona ukutenda wajibu wako, mbona ukufanya wajibu wako? Na ndio maana temanzi ya maana inapotujia inatutaka tutekeleze katika ubora wa hali ya juu katika utumishi. Hili siku moja usilaumiwe, hili siku moja nisilaumiwe, hili tufanye sawasawa na Bwana atakavyo. Mimi katika maisha yangu nimemwomba Mungu anisaidie nisije kulaumiwa popote ninapopita. Nadhamiria kusema ukweli watu ambao wanamwibia Mungu ya kwamba watakutana na hukumu katika vitabu vya mbinguni, na kumbukumbu ya dhambi ya unyang'anyi waliomnyang'anya Mungu katika zaka na sadaka. Hawakufanya kwa ubora, hawakufanya kwa ukamilifu, hawakufanya kwa viwango vya juu, bali walimwibia Mungu. Na wezi hawaingii mbinguni. Mpendo wa msikilizaji na mtazamaji wangu, lazima uangalie, hakuna mbingu ya wanyang'anyi, hakuna mbingu ya wezi, hakuna mbingu ya watu watakao kwenda kule mbinguni waliomwibia Bwana katika zaka na sadaka. Swali ni ili, je, umemwibia mara ngapi Bwana zaka na sadaka zake alizokubariki lakini ukazuia, lakini ukafanya utakavyo? Je, ni miezi mingapi? Je, ni miaka mingapi? Lazima uliangalie kwa makini jambo hili. Ikiwa ulitenda tofauti, kwa nini usimwambie Bwana akusaidie? Ufanye toba na maungamo na urudishe ulivyozuia. Haijalishi ni miaka mingapi, muombe Roho wa Bwana akukumbushe yale uliyoyazuia, na muombe Roho wa Bwana akujalie, akupe mapato ili urudishe deni unalodaiwa na Bwana. Kwa kuwa haukufanya kwa ukamilifu, haukufanya kwa ubora, na ndio maana lazima tudhamilie katika jambo hili. Mrudisha zaka na sadaka katika ubora wa hali ya juu, umuinua Bwana katika matoleo, sio ili ajipatie umaarufu na watu wamtambue kwamba yeye ni mtoaji zaidi. La hasha. Kumbe unaporudisha zaka na sadaka kwa ubora wa hali ya juu, unamuinua Bwana. Matoleo yako yanamuinua Bwana, sadaka zako zinamuinua Bwana, na kama zinamuinua Bwana zinafika kwa Bwana kwa namna pekee, sababu ni matoleo yaliyodhamilia kumrudishia Bwana zaka na sadaka katika ubora wa hali ya juu. Huu ubora wa hali ya juu utapata faida kubwa. Yesu arudi tena anasema ya kwamba wale waliowekeza kwa uzima wa milele waingie katika nchi ile ya ahadi walioandaliwa, sababu matoleo yao ya ubora wa hali ya juu yalimuinua Bwana. Hawakujitakia umaarufu katika maisha yao, hawakujitakia watambulike na watu ya kwamba wao ni watu waji wa ubora wa hali ya juu. Ubora wa hali ya juu katika matoleo utaonekana katika unyenyekevu, katika hekima,
hekima ya kunyenyekea na kujishusha. Bwana mwenyewe anajua wanaofanya kwa kudhamilia. Wapendwa wasikilizaji na watazamaji, nikutie moyo, hata sasa bado unaweza ukafanya kwa kudhamilia, ukatengeneza mambo yako vizuri ya matoleo kwa kudhamilia. Unapopata ule mshahara wako wa mwezi, kabla hujafanya matumizi yoyote, dhamilia kurudisha kwa ubora wa hali ya juu. Timazi ya amana inataka tuweze kudhamilia kwa ubora wa hali ya juu. Na kama hapo nyuma haukudhamilia, dhamilia kuanzia sasa ya kwamba nimedhamilia mimi na nyumba yangu kufanya kwa ubora wa hali ya juu. Nimedhamilia mimi na kanisa langu kufanya kwa ubora wa hali ya juu. Nimedhamilia mimi na mtaa wangu kufanya kwa ubora wa hali ya juu. Nenda kwenye ibada na dhamiri hiyo na tuombe. Baba, asante kwa msikilizaji na mtazamaji. Mbariki zaidi akadhamiria kufanya kwa ubora, kwa jina la Yesu Kristo kwa mwezi tunaomba. Amen.